Lakini niko hapa ndani ya wilaya Simanjiro maalum kwa kazi hii, shughuli hii ya uwekezaji. Karibu baba. Wote mnatambua Mheshimiwa Rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuja hapa. Akatoa maelekezo na miongozo ya namna ya kusimamia madini yetu pekee duniani inayopatikana Tanzania. Na mimi kufuatia maelekezo yake nilikuja hapa. Nikakagua eneo lote la madini. Nikaja kukutana na wachimbaji na wadau. Nikapokea kero mbalimbali, tukatoa maelekezo. Moja kati ya kero ilikuwa kwamba madini yetu hii ya Tanzanite bado wa Tanzania na hasa wana mkoa wa Manyara na Simanjiro hatujajua mwelekeo wake, manufaa yake, lakini pia huko tunakokwenda tunaona kama kuna giza. Tunasema hakuna sababu ya giza. Madini ni yetu. Na kwa bahati nzuri, Tanzanite inapatikana Tanzania tu peke yake duniani. Na huko Tanzania lazima uende mkoa wa Manyara. Na ukienda mkoa wa Manyara, nenda Simanjiro. Na ukifika Simanjiro utasafiri kilomita kama 100 hivi uende mahali panaitwa Mererani. Ndipo inapatikana hiyo dhahabu. Kila Mererani iliyoko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro hapa Tanzania Airport. Kwa hiyo nikawapa matumaini kwamba maelekezo ambayo tunapewa na mkuu wa nchi ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kila rasilimali ya nchi hii wananchi wananufaika nayo, na tunaanza na wananchi walioko pale inapopatikana rasilimali hiyo ikiwemo hii madini. Kwa hiyo tulitoa maelekezo pale Mheshimiwa mbunge Seneka ambaye alionyesha kilio cha wana Simanjiro kuonyesha kwamba bado hatuoni mwelekeo, halmashauri yetu bado haijapata chochote. Nikasema halmashauri zetu zinanufaika na rasilimali zilizopo kwanza. Lakini mfumo ambao mwanzo ulikuwa unatumika wa uchimbaji alafu inatoweka tu, tukawa tunaanza kuona nchi nyingine zinajitangaza zenyewe ndio zinazalisha Tanzanite. Haiwezekani. Lakini sisi tunataka Tanzania ijulikane. Kwa tumeweka mipango ndani ya serikali ya kutangaza Tanzanite na kuifanya Tanzanite ipate thamani kubwa na kuwafanya wananchi wanufaike na thamani ya Tanzanite. Tukaelekeza kwamba kuanzia sasa Tanzanite masoko ikitoka pale kwenye geti itauzwa hapa hapa Tanzanite. Tanzanite ipatikane hapa kwa Mererani. Anataka kuichukua kwenda mahali aje hapa. Lakini kama maeneo mengine tunakuwa na viwanda na inatangaza maeneo hayo, na eneo hili tumesharirasimisha tunataka tuite Tanzanite City. Kwa nini tusibuni utaratibu ambao hiyo site sasa ndio inaonekana na ipate heshima yake? Lakini muhimu zaidi, kitu cha thamani kama hiki Tanzanite ambayo inapatikana duniani kote hapa hapa, kwa nini tusitengenezee mazingira ambayo hata anayetaka Tanzanite ajue lazima aende Tanzania na asafiri ashuke uwanja wa ndege wa KIA na kisitua viwanja vingine vyote, atembee kwa gari aje hapa Mererani kuja kukuta anachokitaka? Hii ndio unaipa thamani. Ukiruhusu tu kila mmoja anaipata kokote tu itakuwa ile thamani. Na hakuna atakayejua kama anatoka Tanzania. Lazima tuweze mazingira ya kila mmoja kujua kwamba hiki kitu kinapatikana Tanzania. Na huko lazima uende Manyara. Manyara, Simanjiro, Simanjiro, Mererani. Anasema yes. Tanzanite inapatikana Tanzania.